Leo nimekuja tuongee story ya boy child rights. We mtu wangu, juzi tuna niliwaambia wakati kulikuwa na history ya wamadha, International Women's Day, ati boy child anaanza kusaulika. Sasa jana kuna kisanga ilifanyika uko Sedia Meru. Jamaa alikometulia tu kwake home. Najua sasa ni 17 year old. Sasa alienda katae, sasa katengeneziwa kakeja kake hapo inje. Sasa kuna dem ametoka kwao, amekuja hadi kwake. Dem mwenyewe ni 15 years. Amekuja hadi kwake, na jamaa akakataa kulala na yeye. Sasa jamaa akamchukua, akataa kumpeleka kwao. Mtu wangu, all hell broke loose. Mtu wangu, mama ya dem walimchapa, kwanza alichapwa paka kichwa, akateka kosa fahamu. Kuamka alijipata manze testicles zake zimefungwa na kamba, wanazivuta hivi. Mtu wangu, tulifikaje hapa? Mama ya huyu dem inasemekana ni wife ya reverend. Ni wife of a church minister. Tulikosea nani, mtu wangu? Sasa imefika place mpaka wanaume wanakuwa castrated. No, haiwezi fika hapa tena. Niliwaambia mtu wangu, if you are not careful, a boy child ataumia hizi streets. Kitu ya kwanza, u boy child alifanya kitu ya maana sana kuchukua huyo dem. Akutaka, nasikia dem mwenyewe amemnoki noma, amemkufia mbaya. Lakini dem chali akasema, akamwambia dem, hapana, uwezi lala kwangu. Wacha nikurudishe kwenyu na ni usiku. Kumenya ngumi pale, anapeleka mtu alafu familia ya yule dem, asa huyo madha analifanya hiyo kitendo. Ni vizuri bede the authorities watafuta na huyo madhe apewe discipline. Mtu wangu, niliwaambia manze, kweni rada, boy child anasaulika. Tumeempower sana the ladies, mpaka sasa mtu wangu wanaume wanapuuzwa. Wacha niitwe feminist, saidia wanaume, sitaki kutambua, but mimi ni natetea wanaume manzi. Kwa sababu sasa pia inaelekea sasa hii story, imagine walifunga balls. Manzi, bolingo manzi, zikafungwa na kamba. Manyangumi wakaanza kuhang nazo. Atu wanamtesa. Sasa jamaa ilibaki apiga nduru, ndio watu wakakuja wakapata jamaa amefungiliwa kwa mti. Hii tabia mbaya sana. Ni vizuri by the way gava itafuta ule madhe na kuwe funzo kwa wengine. Mtu wangu, ikifika place mpaka sasa wanaume wasa paka wanaanza kufinywa balls, tumekuwa nini sasa? Nika tumekuwa useless kabisa. I know. And I can assure you, kuna a lady amesikiza hii story, atataka tena kufanya kitu kama hiyo ingie kwa mwanaume mwingine. Atuwezi sema kitu kama hiyo happen kwa mwingine, kwa sababu tukigoja kitu kama hiyo happen kwa mwingine manzi, tutakuwa tumekosea kama society. Sasa huyo mwanaume manzi ameharibiwa testicles kabisa. Ni mwanga kwa 17. So sasa tunasikia ati villages wanadaisha manzi wachange waone kata peleko Kijabe hospital, ama Kenyatta National Hospital, waone kama wanaweza kwa hizi balls, kwa sababu wamemesa nazo vibaya sana. So disgusting. Leo nimejaa manzi. Because when it comes to men wakiumizwa hivi manzi, miumia sana by the way. Kwa sababu sasa by the way manzi wanaume wanapotea, na bado tumekuwa chacha lakini tunalimwa kila kona. Ai, sasa huyu wakuwa mlevi, amefanya venye nastahili, amechukua mstana wenyewe anamrudisha home, alafu anafinyo balls ya design. No, ni vizuri gava ifuatilie story. Huyu madam, mama huyu mstana, ashikwe. Mtu useless kabisa. By the way, ye kitu imenikasirisha, lakini manzi, gava itake action. Kwa sababu sasa, tukiendelea hivi, akanashua yu, hii story itaisha vizuri.
kwa sababu sasa kama kazi ni kufinya na balls, tulielekea wapi kama wa Kenya? Interview mbaya sana. Nawashukuru sana. Mungu wabariki. Na kwa kwenye waje subscribe to my YouTube channel, wa subscribe tu. Asante.